So sina mtoto na nilikuwa kwa relationship, yes, na hiyo relationship iliisha. Wakati ambapo ulianza muziki wako ulikuwa chini ya kaka Empire. Yeah. What happened to ukajitoa kaka Empire? Yeah, hiyo ni swali poa. Kaka Empire ni family kwangu, eh. Kaka Empire tukiwa huko, nilikuwa na mkataba, ilikuwa contract ya 1 year, na ni in 1 year nilikuwa ni okay, after 1 year niliona naweza jisimamia kama Arrowboy, nataka kwenda pia next level, nataka pia mimi nifungue akili na pia mimi niweze kulea mtu. Cause hata tukiachana nilikuwa nawaambia I feel it's the right time for me pia mimi ni step huko nje nishike mtu mkono, na pia nyinyi mnazaona nimeshika yani mkono, na sasa pia yani ni msanii pia anatesa, na kesho pia yani anashika mwingine mkono. Yeah, so mi contract yangu kaka Empire iliisha, ilikuwa ya 1 year na tukaachana. Na tukiweza kudivert tu kidogo kando ya muziki, wakati ambapo mahusiano yako na Nadia Mukami alitoka kwenye umati pale, watu wakaanza kusema mnachumbiana, kulitokea tetesi kwamba unakuanga na mke kando. Sijui hizo tetesi ni za kweli ama ni za uongo kulingana na kile ambacho Edgo Bara alikisema. Of course, mimi ni binadamu, eh? At the end of the day, we all have our past, najua. Na most of you guys that kama mshawai date wengine wenu hata najua. Kuna sita mtaja, tumekuwa hapa na mwenzangu hapa akasema ako na ma external 5 exes. Mimi wangu hata waezi fika sahi. Waezi fika hata wawili sahi, najua. Wajafika wawili. Wajafika hata wawili. Wajafika wawili. So nilikuwa kwa relationship, eh? Lakini iliisha. Unajua iliisha, na ndo maana sasa nikaingia kwa relationship nyingine. Normally me nikiingia kwa relationship na hakikisha maybe huko kwingine kuko sawa kwanza. So nilikuwa kwa mahusiano before, of course. Nadia hajanipata mimi at least. Sijaona dunia, nimeona, yes, lakini it's a thing of the past. Hiyo story imekuwa ikikama hapo, wengine wakisema niko na watoto. Mimi sina mtoto. Muisikie leo, sina mtoto mwingine. Watoto niko nao ni hao hapa kando yangu. This is my first born. This is my last born. Okay, last born anakuja na boy yako kwa njia na kawa. So sina mtoto na nilikuwa kwa relationship, yes, na hiyo relationship iliisha. Iliisha, yes, kwa njia yake tu fiti.